ODM oye! Vijana oye! Huyo ndio Oparanya. Jeshi la baba kutoka kule Western. Mimi ndio mtu wa mkono wa baba kutoka kule Western. Mulembe Bosi. Mulembe Gandhi. Mnajua hiyo? Sasa mimi nimekuja hapa nimeshangaa. Hawa watu wote sijui wametoka wapi. Zakayo Hatalala Leo akiona watu kama hawa. Zakayo Hatalala. Nataka kuona jeshi la Raila Amolo Odinga hapa. Jeshi la Raila Amolo Odinga. Sasa nyinyi mulichagua mtu ambaye amesaliti baba. Huyo mtu anaitwa Karoli Omondi. Huyo Omondi mimi nimemjua miaka mingi. Huyu baba amemsaidia sana. Na akafika huko akasaliti baba. Wakati huu muangalie wale viongozi wazuri ambao watasaidia baba katika nchi hii. Mtaangalia watu wazuri. Nasema Omondi out, Mbadi in. Omondi out, Mbadi in. Omondi out, Mbadi in. Muko jua mtafanya hivyo? Niona wale watapigia Mbadi kura, wale watapigia Mbadi kura. Na wale watapigia baba, wale watapigia baba. Hakuna mahali baba anaenda. Baba atabaki umuhumu. Kule akienda kule yeye ni kutembea tu. Yeye pata ako hapa. Baba ni mumo. Katika Kenya yote baba ni mumo. Katika dunia yote baba ni mumo. Karibu baba uongee na watu wako.